Gogi, gogi, gogi. Deus, menino de combinar aqui muito. Gogi, ligandje. Gomen em buekze. Ya, ya. Shang Master. Wali kona dani ni mejificha. Guess who's back at the teacher. Kiswahili si ndio language kwa fundisha. Kamusi za matusi izo ndio miurekebisha. Yote ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo. Rainas Okobuko. Okobuko. Nyamaza kakimya, nyamaza kakimya. No, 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 no. Ushaipata mtu mzee ameishi kuvuta bangi ya kwa uhai? Hakuna, wote walikufa. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye anataka kuishi maisha marefu, wachana na bangi.